Leo tuko hapa kama vijana wa Isiolo ku condemn the abduction wa vijana watatu Isiolo on last Saturday. Walichukuliwa hapo 19 coins asubuhi. Hao vijana jina zao ni moja anaitwa Isman Isa, wa pili anaitwa Nura na watatu anaitwa Mukhtar. Until now hatujui waliko. Until now hawako polisi, hawako NNA station, hawajapelekwa mahakamani. Ruto vile aliingia ofisi alisema atasimamisha abduction, atasimamisha extrajudicial killing, atasimamisha excesses of police office. But vile ameingia sasa tunaona mambo yamebadilika. Tunauliza Mr. Ruto, wako wapi vijana wetu? Wako wapi? Kama kuna shida umefanya, kuna njia ya katika constitution. Hiyo njia ni nini? Apeleko wapi? Kwa polisi. Afanyiwe arrest, OB andikwe, apelekwa mahakamani. Lakini wa vijana hakuna, hawajapelekwa mahakamani, hawajapelekwa polisi, hakuna OB, wamefichwa hivi kama madazi. Tunauliza Mr. Ruto, hawa vijana wetu wako wapi? Sisi kama vijana wa Isiolo, hii ndio tutafanya protest almost every day mpaka vijana wetu wapatikane. These abductions are being done illegally, especially at night. Unaona mtu anakujua, anabebwa na polisi. Hakuna mahakamani, hakuna polisi, hakuna arrest. Tunauliza Mr. William Ruto, kwa sababu serikali ni yake, hata kama IG amebadilishwa, unaona bado abductions zinaendelea. Tunauliza Mr. William Ruto, take charge of your government. Stop these abductions. And that won't be, we are demanding because it's our right.